Bana, hali gani mpenzi mfuatiliaji wa Kibwe Online TV? Ni mara baada ya kuweza kushuhudia vilabu tofauti tofauti hadi visasa vikiwa vinaendelea kujiandaa zaidi hasa kwa msimu mpya kabisa wa 2023-24, na hivyo basi hadi visasa majukumu kubwa sana wakiwa wanatazama kabisa, na huku maandalizi hayo yakiwa yanaendelea. Husani, tukawa tunashuhudia vilabu vingine vikiwa vinacheza mechi mbalimbali za kirafiki, lakini pia timu nyingine zikiwa zinapunzika hasa kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi madogo madogo ili ya kuweza kuweka mili safi kabisa. Na ifahamike ya kwamba hadi hivi sasa timu hizo zikiwa zinasajili wachezaji wapya kabisa ambao tukaweza kuungana na wachezaji wenzao na kuweza kuwa na majukumu makubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana hasa kwa msimu wa 2023-24. Mara baada ya hilo basi, tumeweza kushuhudia taarifa ambayo kitokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni kucheza mechi ya mchezo wa kirafiki wa kwanza kabisa ama ni wa pili kwa mechi za jumla, ambapo ya kwanza ni hapa nchini Tanzania, lakini kwa mechi ya pili nyingine iliweza kuchezeka pale nchini Malawi. Na hivyo basi, moja kwa moja leo hii ambapo klabu ya soka ya Yanga tumeweza kupata taarifa ikicheza mechi ya kirafiki zidi ya klabu ya Dar City FC, ambapo ni moja kati ya timu ambazo tumeweza kushuhudia kwenye michuano mbalimbali hususan michuano ya kombe la shirikisho Tanzania imeweza kufanya vizuri sana licha ya kuweza kupokea matokeo mabovu ambayo ni Dar City FC, lakini tumeweza kushuhudia katika mechi hiyo ya kirafiki, kwa taarifa za chini chini kidaiwa ya kwamba Yanga Sports Club imeweza kupoteza magoli 4-1. Na hivyo basi taarifa hiyo tumeweza kushuhudia tukipokea ama kuipata kwa moja kati ya page ambayo kutokea kwenye Instagram, lakini pia tukiwa tunashuhudia kwenye magroup mbalimbali ya WhatsApp ikizidi sana ku trend. Lakini huyu si mwingine akiwa anajiita ni Simba SC Daily, habari zenu tunazo mekandwa leo. Na hivi basi huku akiwa ameweza kuweka emoji hizo za kucheka, na maana kwamba Yanga Sports Club imeweza kukandwa magoli 4-1 zidi ya Dar City hao. Na hivi basi moja kwa moja, je, nini ukweli wake? Lakini amini ya kwamba tunazidi sana kufuatilia taarifa hii kuhusiana na mchezo huu wa mechi ya kirafiki ambapo Yanga Sports Club wakipoteza kwa takribani magoli 4-1. Endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Santeni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.